we all know kwamba Vanilla sasa hivi yupo Mwanza na Nikonda wa Dala Dala. Sababu haswa zilizomfanya Vanilla kutoka Dar es Salaam na kuelekea Mwanza ni zipi, na kwa nini ameamua kutumia njia hii zaidi ya kupromote wimbo wake wa Nevermind ambao amemshirikisha Roma Zimbabwe au Roma Mkatoliki? Mimi swali la kwanza nalotaka kumuuliza Vanilla ambalo kila mtu anataka kulifahamu ni kwamba, Vanilla, tueleze kwa nini umeamua kwenda na idea ya daladala tour, labda na sio mabasi ya mikoani ambayo pia yanabeba watu wengi kwenda mikoa tofauti ya hapa Tanzania. Ya pengine tungeweza kutumia basi au mabasi ya mikoani kuweza kuifanya hii daladala tour ili kukizi mahitaji ya watu wote ambao wangependa au walipenda kushiriki katika hii daladala tour kwa pamoja. Lakini uhalisia ni kwamba unajua ukishasema hii ni daladala tour, halafu then wewe ukaona kwamba mbona kama daladala haitatosha kubeba watu wote, ukaamua sasa wewe kwenda kuchukua basi, ina maana unatoka pia katika theme ya daladala. Kwa hiyo tumetengeneza uhalisia kwamba nimesema nafanya daladala tour katika mkoa fulani, basi nitatumia daladala kwa sababu hata wale wachache ambao wataweza kushiriki basi wanakuwa wamewakilisha wengine vizuri. Lakini inshallah tutaangalia kwa namna gani next time ambavyo tunaweza tukafanya, lakini kikubwa ilikuwa ni kubaki katika lengo la daladala tu, kwa sababu pia unajua kawaida mabasi yanasafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini daladala ina base na mkoa husika na route husika. Kwa mfano unatoka labda Mbagala unaenda Mawasiliano, unatoka sio Gongo la Mboto unaenda wapi, route kama hizo. Well, mapokezi yamekuwa vile ambavyo ulitegemea kwenye hii daladala tour au yamekuja tofauti, mzee wangu? Kiukweli sikutegemea kupata mapokezi makubwa kwa kiasi hiki katika daladala tour, lakini hii imenipa tafsiri ya kwamba mcheza kwao hutunzwa na wameweza kunitunza vizuri. Kijana wao wamenipokea vizuri. Unajua ukipokelewa nyumbani kinyonge basi unajisikia mnyonge kweli kweli, lakini nimekuja nyumbani na mapokezi yamekuwa ya shangwe, yamekuwa mazuri, mwitiko umekwenda vizuri kabisa wa daladala tour. Kwa sababu hii ni pia ni zoezi endelevu, natamani pia kufanya katika mikoa mingine na natamani pia nipate mapokezi kama haya katika mikoa mingine ambayo naenda, kwa sababu naamini kuna watu wengi sana ambao wananisupport kutoka mikoa tofauti tofauti, na mimi natamani kuwafikia, natamani kufika, natamani kufanya daladala tour katika mikoa ambayo sijafanya. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana, mapokezi yamekuwa makubwa ya vile ambavyo nilitarajia, lakini kwa sababu ni nyumbani pia wamenipa moyo wa kuendelea kupush zaidi, wamenipa moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Unajua ukiandaa kitu alafu kaona kinakuwa kinafanikiwa, watu wanakuwa na mwitiko nacho, basi ni kitu kizuri ambacho kinafanyika, na ni kitu kizuri pia kinanipush kwa upande wangu kutamani kufanya zaidi na zaidi. Kwenye muziki wa kuimba kwa sasa tunaweza kukuvalisha crown ya ufalme wa Kanda ya Ziwa? Kwanza namshukuru Mungu, tulikotoka na tulipofika si haba, na ukizungumzia kuveshwa taji la crown ni kitu kizuri ambacho watu wakikuvesha ni lazima utaenjoy, kwa sababu utaona ni namna gani ambavyo wanaona jitihada, wanaona mapambano yako, wanaona vile ambavyo unafanya efforts kubwa kutangaza kile ambacho unacho. Lakini kwangu mimi naona bado sijafikia hata robo ya wasanii wenzangu brothers ambao tumekuwa tukiwatizama kwa muda mrefu na tunatamani kuwa kama wao. Sijafikia hata robo ya kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwa sasa mimi naona na vitu vingi sana vya kufanya, na natamani kufanya vitu vingi vikubwa zaidi, ili hata kama nikisema kwamba au watu wakinipa hilo taji, basi niwe na feel kwamba yo I deserve this. Lakini kwa sasa hivi naona kama litanivunja shingo tu, kwa sababu hilo taji la ufalme litakuwa kubwa sana kuliko shingo yangu. Kwa hiyo litaelemea kichwa na shingo itavunjika. Kwa sasa acha niendelee kupambana, acha tuendelee kupush. Well, thank you. Ungemwambia nini Vanilla wa miaka 10 nyuma, yule ambaye alikuwa bado yupo Mwanza ana dreams na ana ndoto kubwa za kuja Dar es Salaam na kuwa star wa muziki? Ningemshauri kiufupi tu kabisa kwamba hakuna ambacho hakiwezekani, lakini pia hakuna kitu ambacho kinapatikana kirahisi. Lakini kubwa kuliko ni yale ambayo unajinenea.
maneno ambayo unajinenea na asilimia kubwa sana ya kuwa kweli katika maisha yako. Ukisema hauwezi au ukijinenea hauwezi kufanya kitu fulani, basi kweli unaweza usikiweze. Ukisema hauwezi kufika sehemu fulani, basi kweli unaweza usifike. Lakini ukijinenea mazuri na mema, basi yana asilimia kubwa sana ya kufanyika kweli katika maisha yako. Kuna time unaweza ukakaa ukasikiliza maneno ya watu, Vanilla anajituma sana, anapambana, atafanikiwa siku moja. Ukikutana na aina hii ya maneno, nini kinakujia kichwani? Ni vizuri kukutana na maneno kama haya ukiwa unafanya jambo, kwa sababu ni namna pekee ya kuona ni kwa kiasi gani watu wanathamini kile unachokifanya na wanakiona vizuri. Na unajua sisi binadamu, ukiwa unafanya jambo, basi ni ngumu sana watu kukuambia ni umepiga hatua kwa kiasi gani, basi watakuwa na, ila tu watakuwa wanakupongeza kwa kile ambacho unakifanya. Ila ukishuka, watu wanaweza kukuambia umeshuka, na watakuambia umeshuka kwa kiasi gani. Kwa hiyo hii inanipa moyo wa kuendelea kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu ninachokifanya kinaonekana na watu wanaendelea kukipokea zaidi na zaidi. Thank you so much Vanilla kutoka Mwanza, endelea kukiwasha hapo Mwanza kwenye Dala Dala Tour hapa Dar es Salaam. Never mind, shughuli zinaendelea na ngoma inaendelea kulia. Kupitia 92.1 unaweza kusikiliza Nevermind ya Vanilla akiwa mshirikisha Roma Zimbabwe. Kama kawaida leo hesabu ya bosi tumeifunga mapema kabisa. Jana kwa ya faida kinoma na wanangu wawili hapa. Endelea kutufuatilia Crown Media kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Temi Dayo.